ili tuweze kuiangalia upya sheria hiyo na bunge lako tukufu liweze kufanya marekebisho. Mheshimiwa Spika, Watanzania katika kuzunguka nimekuja kugundua wana kero nyingi ambazo zingine zinaweza zikashughulikiwa ngazi za halmashauri. Kama kila kamati itatimiza wajibu wake, ya mambo yote wanayoyatoa pale yana kamati zake, kamati zetu zingekaa vizuri na zikafuatilia mambo ya aina hiyo na zikapendekeza. Mheshimiwa Spika, kero hizi zingetatuliwa kitaasisi, ambao ndo msingi wa utawala bora, kutatua kero kitaasisi badala ya kutatua kwa dharura. Kwa Mheshimiwa Spika, hii ni hoja ya msingi na nadhani panapo uzima tutakamilisha, na huenda bunge linalokuja tukawa na mapendekezo hayo ili bunge lako tukufu liweze kupitisha marekebisho haya. Waheshimiwa wabunge, na sisi kama wajumbe kwenye halmashauri zetu tuendelee kusimamia misingi hii kwamba uchaguzi umepita, watu wote wajikite kwenye kufanya kazi. Tusiwe na nchi na wananchi wanaowaza uchaguzi kila siku. Uchaguzi si kazi. Kuna kazi tunazotakiwa kufanya ili wananchi waweze kupata maendeleo. Na nayasema kwa wale makamu ambao kila wakati wanagombea, lakini wapo pia hata wale wenye viti. Anaapishwa leo wenyekiti wa halmashauri, siku hiyo hiyo anaanza kampeni ya kutafuta ubunge. Kila mtu afanyie kwanza kazi nafasi aliyopewa, na ili watu waione kazi, waione hiyo kazi, na kama wananchi watakuwa wameridhika na hiyo kazi, watasema ndio, huyu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri lakini kwa sasa tunahisi anaweza akawa mbunge. Lakini sio unaapishwa tu kesho yake unaanza kila siku unatoa rushwa sasa isiyojulikana na inayojulikana, ili madiwani wakuone wewe ndo mbunge wakati mbunge yupo, au ili madiwani wakuone wewe ndo makamu mwenyekiti wakati makamu mwenyekiti yupo. Hii si kitu kizuri kwenye nchi ambayo wananchi wake wana kiu na maendeleo, sio kiu ya kubadili mwenyekiti au makamu mwenyekiti ama mbunge. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Miaka ya nyuma mtoto akawa anasubiri mpaka mwalimu haje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaanza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 2,500 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu, na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinzamori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_TZ.